Naam, kuna suala lina sehemu tatu, tutasoma moja moja na kujibu kila sehemu katika hili suala. Muulizaji anasema kuna muda maalumu uliowekwa na sheria usizidi, warithi wawe wamegawana urithi. Jawabu ya maulama, hakuna muda maalumu uliowekwa ambao hautakiwi upite, lakini imehimizwa kwamba watu wasikawilishe kugawana mirathi, kwa sababu kuchelewesha kuigawa mirathi utapelekea wengine kukosa haki zao. Anapokuwa mtu amekufa, basi mali yake inakuwa si yake tena, huyo aliyekufa inakuwa ni haki ya warithi. Kwa hivyo haipasi kuzuiliwa ikapelekea wengine kukosa haki zao watapokuwa na wao wamekufa. Kwa ajili hiyo inapendelewa watu wasikawilishe inapokuwa inawezekana, lakini hakuna muda maalumu isipokuwa wasicheleweshe inapokuwa hapana haja ya kukawilisha. Sehemu ya pili ya swala lake anasema, akiwa amefariki mrithi mmoja kati yao aliyeachwa na marehemu akiwa hai, je, sehemu yake ya urithi atapewa nani na mgao wake ni sawa na walio hai? Jawabu ni kwamba ikiwa mmoja katika warithi atafariki, atakufa, basi bila shaka sehemu yake itarithiwa na warithi wake. Kwa mfano, ikiwa amekufa mzazi na kisha kafa mmoja katika wanawe kabla ya kugawiwa mirathi ya mzazi huyo, basi huyu mwanawe ana warithi wake. Kama mfano, yeye ana familia yake, ana mke na watoto, ile sehemu yake watarithishwa hao warithi wake, kiwa mke na watoto. Na bila shaka na akiwepo mmoja katika wazazi wawili, kama amekufa mmoja mmoja upo, pia atakuwa ni mrithi. Na kama mfano hakuwa na watoto wanaume, basi hata ndugu zake hao waliokuwa wamerithi kwa mzazi wao watarithi tena sehemu yake huyo ambaye amekufa katika ndugu zao, ikiwa hakuwa na watoto wanaume. Kwa hivyo itagawiwa muhimu kimirathi haki yake, na bila shaka mgao wake utakuwa sawa na walio hai. Huyo aliyekufa atapewa sehemu yake kama yuko hai, kama wengine yani, halafu sehemu yake itarithishwa kwa warithi wake. Wallahu alam. Sehemu ya mwisho ya swala lake anasema, iwapo mama mzazi wa warithi yuko hai na anaishi katika nyumba ya urithi wa wanawe, je, atasubiriwa mpaka afariki ndipo agawane mirathi yao? Jawabu ya maulama, bila shaka mama ana haki juu ya wanawe ya kumwangalia na kumshughulikia na kumpa matumizi na kumwenzi. Kwa hiyo ikiwa wanapo pengine pa kumweka na kumtunza kwa haja zake zote, haikatazwi kuiuza hiyo nyumba ili wapate kumpa kila mmoja haki yake. Lakini kama hawana pengine pa kumweka, basi inavyotakiwa wamuachie katika hiyo nyumba, na hiyo nyumba bado itakuwa ni shirka baina yao. Isipokuwa inapokuwa hawana budi, kwa vile pengine wengine labda wanadhurika kutokana kwamba hawana kitu na wanahitajia hiyo nyumba iuzwe ili wapate haki yao, pengine wajipatie na wao nyumba, hawana pa kabisa pa kukaa, basi katika hali kama hiyo itakuwa wao na lazimika wamtafutie pengine pa kumweka mama yao, hata kwa kukaa naye wao ikibidi, kisha ndio wataweza kuiuza hiyo nyumba. Bila shaka inapokuwa mirathi ni nyumba au ni ardhi, basi wale warithi wanaweza kuafikiana, mfano baadhi yao kama wanaitaka hiyo nyumba wakauziwa wao na wakawalipa wengine kilichobakia baada ya wao kuchukua haki yao katika hiyo bei iliyothaminiwa hiyo nyumba.
na ikiwa kuna wengine wanakataa kununua wala wanakataa kuuza basi na wengine wanadhurika na hiyo nyumba haiwezi kugawika katika hali hiyo wanalazimishwa wale ambao wanakataa kununua na kuuza wanalazimishwa wauze yani kifikie mahakamani kama itaonekana kwamba hapana budi hiyo nyumba iuzwe kutokana na kwamba haigawiki wala hawawezi kupanga zamu wa kunufaika na kukaa katika nyumba hiyo basi ikibidi iuzwe kadhi anaweza kuwalazimisha wanaokataa iuzwe nyumba ili waweze kugawana kila mmoja apate haki yake kwa hivyo la muhimu mama ana haki juu ya wanawe ikiwa wanaweza kumweka pahali pengine wakamtunza na kumshughulikia na wawe kawa wanaiuza nyumba kwa ajili ya kugawana kila mtu apate haki yake ili halikatazwi lakini bila shaka wanatakiwa wamfanyie wema mzazi wao wasimdhalilishe ikiwa hapana budi ila kumwacha hapo basi bora umwache kwanza akae mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapoamua maamuzi mengine yalikuwa ya busara zaidi na yalikuwa ni ya rehema zaidi kwa mzazi wao wallahu aalam.